Ndajo kanisa. Welo, wele kono siepe mubino konya wako wa asak. Amosu we nyingiru tu luza paki. Ginyinge na hilo wanisha adra kuyugi. Aruda simbo nyagoko. Uchumi mbele ukani. Ani secretary general makam kuji pressure group. Kama giki mkoko team re. Arana kautulo ni matin. Kechita ose di mangen. Arana uyu yusipu nani. Usipu nani wadonjo kesi yasa kamora chiel. Mwacha kwa group wana mananika minu uyu team fresh ya. Isaac no plug chien. Isaac kinyiso ni wadhi mbele tu wadhi mbele. In fact not yone kataja UDA. Gama na mwiri UDA. Tobro nyiso ni teacher mwuri wakodi. But siyasa tankanga. Kababa. But being the teacher manluwete. Neler. No miyo governor miye teach. To ni kechwa tiyo kwa teacher chien. Mpunyo leko yitiju welding. Aja welding. Aja welding. Luwete neler teach kabisa. Kinani kama kimiyo teach. To dedicate himself a teach. Siyasa uketo waka part time on Sunday. Ni kechwa wanka kejo kama mkunji. Wanwago siyasa wa every Sunday. Mane kanisa wa mani dinuwale eme. Koro mo Sunday igu kinyi. Ta uyo kiyo kanaisa na kichia manda. To wapango pap to wajwe chimagana ila molo dinga. Tadu wa nyisu ujo kisumo. You guys you are very lucky. Anayeno kasa chemuago wa wari emboja yudieka. To jomoku kuot. Unya losha wane wa tindo. Ta I'm very happy with the chief. Chief kwa heshima yako niyo tumetulia. Na kulingana na vile uliongea. Tukanyenyekea. La sivyo, tunawambia, Nyanza mzima, NODM. Awinjo kuwa hacho nikechi, hako wapo na UDA representative mara, tomo jiendaka. NMU wabido lawe. And I'm not afraid to say that. Hako wapo na UDA representative. Aparo ni mada anjono. Mada anjono. Mada ilo ono togo shunga. Mada fosforika mwale ya mwono. I don't know what to do.